wanatakiwa watu wote ambao wako na matatu na wako na comprehensive insurance. Tumeelezwa hapa na officer kutoka kwa IRA. Comprehensive insurance inakava gari na abiria ule ambaye yuko kwenye hiyo gari au mtu ule mwingine ambaye atagongwa na hiyo gari ama igonge nyumba ama kitu kingine. Lakini driver ni your first party. Conductor ni first party. Kwa hivyo hao hawalipwi. Na inatakiwa ukiwa na mwenye matatu, ukiwa gari yako umeajiri driver na conductor, uachukule kitu inaitwa personal accident. Ili ajali ikitokea wawe covered mheshimiwa. Lakini hawa walipofahamishwa na officer kutoka IRA kwamba watakiwa wawe na kitu ambayo inaitwa personal cover, walienda kumshambulia tajiri wao mheshimiwa, na ni makosa makubwa sana. Ningeomba koti hii iwachukulie hatua kali, iwefunzo kwao na madereva wengine ambao wangeenda kwenda kuwashambulia tajiri wao. Ni hapo tu mheshimiwa kwa ushahidi. Washtakiwa? Naam. Sheria leo washtaki kwa katika kifungu cha 63 sehemu ya 251. Ni hatia kwa mtu yote yule kumshambulia na kumuumiza mwenzake. Hata kama mtu amekukosea, si kusawazisha sio kwenda kumpiga. Na vile nyinyi mlikuwa hamjui habari ya hiyo bima ya comprehensive inasema nini. Ofisi za IRA ziko wazi. Na hakuna hata ndururu unaitishwa. Ungeenda pale uulize jamani tumeenda kwa insurance. Tukaambiwa sisi hatukusimamiwa na hiyo bima, imesimamia wale wa mapasenja na gari lenyewe. Lakini sisi ambaye ni dereva na makanga hakuna kitu tumeambiwa tumesimamiwa. Na wangewapatia mawaidha kulingana na bima ile mungetakiwa kufanya nini? Kuwa nayo ama mwajiri wenyu kuwakatia hiyo bima. Ndio. Lakini sasa nyinyi mnakwenda kumshambulia bosi yenu na yeye amewaajiri kazi. Nikutokuchua. Na sasa kutokujua huko si ndio unaenda pahali right, unaenda unauliza maswali ndio ujue. Mimi nilikuwa nimechua, huyu ndio yeye kwa amechua mheshimiwa. Na kutokujua sio kisingizio cha nyinyi kwenda kuvunja sheria mkisema nikutokujua. Ni kweli. IRA kwa hapa tu hapa hiliwezi enda hapo, zi preplace. Si nilikushow. Next time tutaenda next time tukipata accident tutaenda. Mungoje mpate accident ndio muende. Hii ilikuwa nitakiwa muende hata saa hii mkitoka hapa muende mpaka huko mkaulize. Lakini mambo ya kushambuliana si mazuri, unasikia? Ndio mheshimiwa. Tokeni muende, koti imewaachilia. Asante. Asante madam. Asante. Na muweke amani. Asante sana. Na muende zi preplace mkajua habari ya bima. Na nani atarudisha this do? Ulisonda kwa nazo kwa. Sasa hiyo mtaenda kuongea na mte na mwajiri wenu, lakini msiende kuzusha vita. Nendeni. ABC Channel 1, Kenya's watching.